hafai, tunataka kijana, sijui huyu ni hafa kwa namna hii, huyu wako namna hii, huyu wako namna ile. Mtu anachagua na bongo bana, mtu achagui na uongozi huko hapa. Sio uongozi, sio mpira ya kuchezwa kwa kiwanja. Uongozi sio sprint, ni marathon. Wewe utakimbia hapa, by the time umefika pale pumzi imeisha. Lakini mzee amekanyanga pole pole akuja kupitia ukiwa bado kwa barabara. Tunaelewana wenzangu? Mos. Ne wananilaumu ati nilienda kutafuta ndugu yangu Raila ati tuongee. Nataka niwaambie kitu kimoja na nilisema tena jana. Ya kwamba wakati tulikuwa na furugu katika nchi hii, taifa letu la Kenya limepoteza zaidi ya trilioni moja. Tunaelewana? Kwa sababu ya watu kutoroka. Mtu hawezi kuweka pesa pahali ambapo kuna furugu. Lakini kwa sababu tulielewana na tukasema tuataka amani, hiyo ndio imetusaidia hata kupitia wakati mgumu wa COVID na kuwa bado kuna inchi. Hata kama bado tuko na shida, at least inchi imesimama na tunaendelea kuikuza pole pole. Tunaelewana? But it is on the platform of peace. And I want you as the leaders, kwa sababu wenzangu wa Nakuru, watu wana mambo mengi. Bid your time. Uongozi hauna haraka. Jipeleke pole pole utafika.